So, Mr. Kenodia? Yes. Karibuni, so, shidako ni gani leo? Sasa, daktari, ile shida yenye mimi niko nayo ni huyu msichana. Mimi tena? Yes. Ati huyu msichana? Huyu ndio the main cause of my problems. Sina amani kwangu. Huyu msichana na ugonjwa wako wanaingilia hapa. Daktari, huyu ni bibi yangu. Na huyu bibi tangu ni muoe, hakuna mtoto wangu hata moja nimetimiza. Ame make sure sijatimiza mtoto wangu hata moja. Sasa Kinudhia, shwali tulikuja hapo mnatibiwa mapua. Tena story ya ndoto imetoka wapi? Mapua ni wewe. Na kwanza mnikuulize. Ndoto zako kutimiza na yeye zinaingilia na wapi? Na huyu. Wacha nikwambie daktari, kila siku tukiwa kwa nyumba tukilala tu hivi, nikaanza tu kuota ndoto mzuri tu hivi. Anaanza kuorota. Anaanza kuorota. Anaanza kuorota na anaorota vibaya, yani anaguruma mpaka anashindwa kwani nyumba yangu ni railway station, ni train inapita. Na kwani kungorota kuna shida gani? Auoni? Mimi sioni shida yote hapo hivi. Auoni pia daktari? Hapana. Kwa sababu hebu acha nikuulize, hata kama nimetibu magonjwa mingi mimi sijaisikia ugonjwa kama hiyo. So hebu tuelezee, kuna ndoto yako maybe hajakosa kutimiza juu yake? Of course. Gani hiyo? Kata usiku kwa mkia leo, nilikuwa na mtoto mzuri sana. Nilikuwa naota nikienda Dubai on a business trip. Nimepack luggage yangu mzuri, passport niko nayo, kila kitu niko nayo. Nikaingia pale airport with style. Nikachukua kiti yangu mzuri, ndege ikatoka. Sasa tukiwa pale hivi hewani, all of a sudden barabara ndege kukona ma potholes na mabump na mashimo na kila kitu. Kidogo kidogo wanyama wa majabu ajabu wakatokea mbele ya ndege. Pilot aka lose control, akaangusha ndege chini kwa Atlantic Ocean. Can you imagine? Na sasa okay, na sasa yule mko kwa Atlantic Ocean kulienda aje after hapo? Daktari, niliswim. Niliswim nikaswim kutoka katikati ya Atlantic Ocean mpaka mwisho. Can you imagine? Kushtuka hivi. Daktari, kushtuka hivi. Kumbe hakuna kuswim, na swim kwa mkojo. Kwa mkojo? Napona nimejikojolea kwa kitana, nimekojolea bedsheet, nimekojolea mattress, nimekojolea mpaka pillow. Kila kitu imeloa. Mwenyewe ni mzee. Sini shida za huyu. Hata kushinda umejificha kukojo yako na mimi ati ni ndoto ni ndoto. Na saizo mimi nakusaidia unaota ndoto at least za maana. Maana gani? Si ulisha ipanda ndege? Gani imagine? Si nilikufanya ukapanda ndege kwa ndoto. Ulikatisha safari yangu. Wewe. Hamtagombania hapa sasa. No, unaweza wewe. Wewe okay, umeniletea shida. Nataka tufanye aje sasa? Mimi nimeamua kama ni hivyo, hii ndoa mimi na ndoa nimemalizana nayo. Yes. Mimi na wewe tumemalizana. Acha nikwambie Kinudhia. Hauwezi niwaacha bata nikuroge. Niroge. Bata nikuroge walewe. Wewe ni alafu ni. Afadhali nimeroge na kungorota. Na unapeleka wapi watoto sasa? Na unapea watoto wanangorota, si watupe basi. Na swali mama yao kana wao. Tupe basi. Bata kunishika. Na kulaani, bado mwenye utapata tangorota hata zaidi kuniliko. Sasa wana umefanya nikaachwa wewe fanya. Relax, sote relax madam. So juu saizi naona hauna mzee. Na nimeangalia hata mimi ni mtu wa oversleep. So nimeona hiyo ugonjwa wako inaweza nisaidia tafuta at least. Unangorota asubuhi, unanyaribia usingizi, naamka. So without wasting time because naona kuna patients wengi. Hapo chini kuna Mercedes Benz ya white. S class. Oh my god. Chukua hii funguo ni yake, enda ukae hapo ndani nakuja. So hii ni ya Mercedes. We will make a perfect couple with you. Kumbe ndoto zinaweza come true. Hata usinunue nguo yote, tunanunua tutaenda after hapa tutaenda Mr. Price ununue nguo. Kungorota imefanya nikapata very special mzee, person. Mimi pesa niko nayo. Oh my god. Yes. So June kuna I have other patients and ungoja patients. That's how I met your dad. Yes. Naona hiyo line iko hapo nje si kubwa sana ya patients. I'm coming. Sawa? Bye. Na hivyo ndio mtu ujishindia bibi. Acha akwende huko. Kwani iko nini?